kipiwe kiroboto. Shida ni? Vipi nini kaka, asubuhi umesahau utaratibu wako? Asubuhi njaa zinauma. Ah, wewe ukisikia njaa ndio unakumbuka thamani yangu. Sasa sikiliza. Jana nimekuachia hela, nakuja naulizia chakula unanijibu kama yani tunashare bwana, sisi tunashare. Sikiliza. Jana si nimekuachia hela wewe, nakuja nakwambia chakula unanijibu kunywa. Sasa wewe una njaa? Njaa inakuuma, si ndio? Shika ndo. Kwa mambo ya jana unaleta na leo, mimi njaa inaniuma bwana. Ah. Sikiliza. Hiyo ni ndo ninayotumia kwenda kukusanyia vyuma chakavu, mafriji, mafeni, mabovu, zile nyimbo zote ninazoimba. Mimi wewe ule. Lakini unaonekana kabisa kiburi kimekukua. Sasa hivi unachora tatu na niona mimi kama sio kaka. Nifuate. Hata nyuki ule asali. Kaka. Shida. Nimechoka. Sio umechoka wewe, ona bado kidogo tumalize. Unachoka nini? Unachochoka nini? Mimi sinui tena machuma, nimechoka. Umeanza kujua ninavyokuambia kila siku. Kazi ni ngumu, tunza hela, na kuachia buku sipati chakula. Naona mwenyewe hali umeiona. Sasa hivi mimi mwenzako nashinda kutwa nzima, sili chochote. Nawaletea hela mpike. Ah, sijielewa tijapika hela itoshi. Giza. Shika hii. Kwa hii 800 nanunua nini sasa? Mwenyewe unaona, tumezunguka, tumeuza vyuma 1200. 400 tumekunywa maji, hiyo 800 nenda utajua utachuma dagaa, utachuma mchicha, utafanyaje, utakaanga nini? Ule ugali mimi naondoka. Na ukaoge ujisafishe, kesho mpera mpera. Paka shule zifunguliwe. Mguu wangu, mguu wako. Tunauza vyuma, tunanunua vyuma chakavu, mabeti mabovu, chaji mbovu, nini? Umeona leo ulikuwa unakosea, mara unasema simu mbovu, simu sinunui, gharama lawama. Simu ikitoka mbovu 70 wewe unaye. Sasa hivi ni chuma mbovu, betri mbovu, chaji mbovu, ndugu mbovu, tunamnunua tukamuuze huko. Kwa hiyo cha msingi naomba ndoa yangu. Leta ndoa, pumbavu wewe. Ni kama njaa ituue tu mimi. Nakuambiaje? Nakuambiaje nikirudi nikute umefua hizo nguo, kesho tunaendelea. Nimeona una upepo. 1200 mpaka saa 7. Sasa ingine akaa kutwa nzima na 600. Ulishuka huko chini, kumbuka. Tuma chuma chuma, toa chuma kibovu, friji tunanua, feni bovu. Sasa hivi. Salaje na salamu yako. Ah, niambie lakini wewe. Hivi Juma. Ndio nilikwambia utanipa lini? Hela niko natafuta, nitakuletea mpya. Unatafuta Juma kwa kutafuta gani? Wewe unaokota machupa haya, sijui makopokopo, mafriji yako, utapata hela lini? Sikiliza, wewe ni maisha tu tunafanya. Kwa hiyo kuna siku tu mimi nitapata, nitakupa. Hela yangu unanipa lini? Hela yako, yani hela inakupa kimapenzi, unaniambia ni hela yako kweli? Ni hela yangu ndio, kwa sababu Juma wenzangu wanapendeza, mimi sipendezi. Toka nimekuomba hela. Ujui kama unajidhalilisha wewe? Nitakutafutia, nitakupa, usiogope. Nivumilie tu wiki hii hapa, napambana machuma leo ya. Yani wiki hii machuma ya. Hema achana na mimi bwana. Ukiniona unaona kama kituo cha polisi. Feti. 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 Sasa kwa ni sio kali, mbona siku nyingine ikiwa nao nampa. Ni mwanamke bwana, anataka muda wote. Ah, chuma chuma, toa friji bovu. Haya, chuma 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 chakavu, toa. Feni bovu, friji bovu. Kaka, samani njoo mara moja. Poa mzima? Iko poa kabisa. Sawa, samani lakini kama nitakuwa nakukwaza na kukosea, samani. Hamna, kuwa na amani tu, kuwa noma. Sawa. Nilipita hapo chini nikakuona. Vipi yule msichana uliokutana na mahusiano naye gani? Huyo ambaye uko naye sasa hivi hapo? Ulikuwa naye hapo chini kimevaa suruali imetoboka toboka. Yule mpenzi wangu, ndo napopoa pale. Muda mwingine ni nikishazunguka na vuma vyangu mitikasi, naenda kupoa pale. Najua tena huwezi kuishi bila kufanya vile vitu. Ila shida gani? Lakini hamna shida, nilikuta hapa. Mimi kama mimi si, yani sijapenda kusema za ukweli.
sijapenda kwa sababu nimepita pale nimekuta kama mnatafaruko fulani hivi. Alikuwa anataka hela. Hakuna ugomvi wa mwanaume na mwanamke, tofauti ni hela tu. Kwa hiyo ni hela tu ndio ilifanya aongee. Sema tu ameshindwa kunistahi basi akawa anaongea kwa dharau, lakini ni hela tu, yani ndio shida. Sawa, hata kama ni hela kakaangu, hata kama ni hela, isingepaswa kukwambia sehemu kama ile. Umeona? Angepaswa kuita sehemu ambayo yani hata ndani, sehemu yoyote lakini ni nzuri. Kutokana pale kuna watu wanapita. Wewe fikiria umesikia watu wangapi? Umeona? Ni kweli kama hadi wewe umesikia. Ya, kama mimi nimesikia pale, fikiri pale ni barabara kubwa, wanapita watu wengi, wanasikia. Kwao wanakuwa sio vizuri. Ni heri angekuita hata ndani, akuelekeze kwa sababu mimi tayari na mahusiano, angekuelekeza vizuri. Mbona tofauti na pale? Yani mimi kiukweli, mimi kama mimi sikujui kaka yangu, sikufahamu, lakini nimeumizwa na kitendo. Yeah, nimeumizwa kabisa. Samahani, maana tumekuongea sijakuuliza jina wala nini. Unaitwa nani? Mimi naitwa Juma, ni mzaliwa wa Tanga, sehemu moja wanapaita Mlalo. Okay. Babangu ni mwenyekiti wa kijiji pale Mlalo. Mimi naitwa Aisha, nakaa tu maeneo ya pale, yaani nyumba katika nyumba hizi hapa hizi, pale chini hivi kuna nyumba. Babangu ni ustazi, ukiulizia tu kokote wanamjua ni ustazi babangu. Yaani babako ni shehe? Yeah, ni shehe. Mtaa mzima wanamfahamu babangu. Kwa hiyo wewe dini nini umeshika sana Qurani? Nimeshika sana. Kitu kizuri sana. Basi poa, hamna shida. Mimi kwa sababu pia mitaa yangu ya kazi ni hii, kushuka bondeni huko mpaka narudi hivi mpaka natokea Uguruni, basi napandisha nyumbani. Sawa, hata hivyo mimi napaswa kutia moyo kazi, usikate tamaa. Kazi yako ni kama kazi zingine tu, yaani hii ni kazi kama watu wengine wanavyofanya maduka nini, pia ni kazi tu nzuri, usikate tamaa. Ni kazi nzuri sana. Yeah. Kwa hiyo ningependa tu hata marafiki. Hilo tu halina shida ndugu yangu. Ungesema kingine kuhusu urafiki, mimi mwenyewe napenda sana kuwa na marafiki wa kike. Kwa hiyo wewe nielekeze tu kwenu, mimi nitakuwa nakuja nikipita pale nauza vyuma vyangu, nitakuwa nakushtua. Sawa, kama nilivyokuambia, nyumbani kwetu ni nyumba hii inayofuata. Umesema babako ni shehe. Ukiulizia tu mtu yoyote, kuniuliza nipeleke kwa ustazi, anakuleta mpaka nyumbani. Basi poa, hamna shida. Sawa, mimi nitafika. Sawa, karibu. Haya, asante na wewe. Haya, Aisha. Haya, bye. Toa ustazi, yaani kama baba yake amemwombi yote, basi ampelekee mtoto wake. Dua zote ziko kwa mtoto pale. Gugu maji, suruali imekuchanika, unapiga kelele. Wanawake wastaarabu, mtu anajua kuongelea. Unajua mwanaume ni kiumbe cha ajabu, mpaka Mungu amemuumba Adamu akajua kabisa, Adamu nimekuumba. Mwanamke mzuri kama huyo amefundishwa dini, anajua jinsi kuongea mbele ya kifua cha mwanaume rijali. Umechana suruali hela lini, pumbavu wewe. Vipi shoga yangu, naona unahangaika tu huku mtaani, machumachuma ninayo nyumbani. Bibi la mtaki harafu sada, ukome kunifuatilia machuma gani? Samahani, sada ni shuleni, mtaani naitwa Rehema. Kwapo kwani uongo shoga yangu? Watu chungu mzima anajua hapa mtaani kwamba wewe na kakako kazi kupita barabarani kuanza kuuza machumachuma. Ndio hicho, simamia hapo umbea. Wajifanya unanijua sana, unapenda kunifuatilia. Fanya maisha yako, kujuana isiwe sababu. Kwa ovyo wewe.
Ndio baba. Nimekuta hapa niongee nawe mwanangu. Mwanangu umefunzwa. Unajiheshimu. Unaonekana kama mtoto wa ustazi. Nikipita mtaani mimi, mashoo wenzangu wananiita. Ah. Baba Rema. Mwanao umemlea vizuri sana. Ana heshima. Nikamwambia nimemfunza yule. Mimi ustazi. Lazima mtoto awe yule ustazi, yule ustazi. Sasa nakuomba. Mbona mdogo wako yule? Yule hamna kitu. Yule mtoto wa ustazi. Ukitoka mwenye juba, japo. Napenda sana mwanangu. Najisikia raha. Hata mtaani nikipita. Ah! Mtoto anasoma yule. Lakini si yule mzio. Vipedi na yeye kama mchina. Mwomba mwanangu, mwanangu aishi. Mweke chini mdogo wako, umweleze. Tabia zenu sizipendi. Ni mtoto wa Kiislamu. Babake ni shehe. Ndio. Hawe kama wewe dadake. Lakini kinyume na njia. Mara huku mara huku. Mbona mwanangu mweke chini hizi? Sawa baba, mimi nitamuita kama mdogo wangu. Nitamweka chini na nitamuelezea kwamba hii njia unayofuata haya maadili unayofuata sio maadili tofauti na baba yetu. Nitamwambia arudi katika maadili yetu. Kama akinielewa pia nitashukuru Mungu, lakini kama hajanielewa pia sawa tu. Mka anza katokata mchumba kashindwa kumwoa. Ndio. Eh, wewe mpata bahati anza Mungu akakujalia ukapata mume mstaarabu. Kama sina shida na wewe, mimi tulia mwanangu. Ndio. Umefuata maadili ya baba yako. Mimi sina shaka na wewe. Lakini yule yule Rema. Kama sio mwanangu jinsi alivyo. Mimi namwambia, namwambia tu sana lakini haelewi. Basi jitahidi kumwambia mwanangu. Sawa, nitajitahidi. Basi mwanangu, mimi sina maneno mengi sana. Nisikuchoshe. Nenda tu ndani kafanye shughuli zako. Sawa. Mama nataka kupika sasa hivi, mimi kaandae mama. Haya, mimi basi wala huyo. Nyuma. Mapenzi. Nyuma. Nyuma. Ah, vipi Aisha? Eh, mambo. Ya kumbe hapo ndo kwenu. Eh, hey, nyumbani. Ah! Asante bwana, mimi niko kwenye mihangaiko ya wani wetu. Sawa, karibu njoo. Nije. Njoo. Choka jua kali yani. Pole. Mambo. Poa mzima. Jua kali kweli. Ah, pole kwanza pale. Nimechoka kweli, jua kali. Unaweza kunisaidia maji? Ah, maji tu. Hata usijali, maji tena. Karibu haya, hapa ndo nyumbani bana. Karibu maji. Pole bana. Mama jua kali jamani. Sema tupo unajitahidi Juma. Unajitahidi sana. Najua hilo hii unahangaika huko. Pole, lakini ndo wanaume wao. Yeah, pole sana. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi hapa? Ah, sasa hivi naelekea hivi barabara ya huko, yani kitokea barabarani kule nahisi nitakuwa nimeshajaza vyuma naenda kuuza afu narudi nyumbani. Unaonaje tunaenda wote? Sisi tunaendaje wote wakati wewe ni mwanamke alafu hali yani kazi yenyewe kujidhalilisha ndugu yangu. Niende na wewe huko barabarani vyuma vyuma, wewe ni kwamba ileti picha yako. Sasa nimetaka mwenyewe. Nimetaka mwenyewe kwa nini sioni kama kuna jua jamani? Sina leo na wewe tuende, mimi siogopi chochote. Alafu kwanza usidharau kazi yako. Kila siku nakwambia Juma, usije kudharau kazi yako. Yaani hii ni kazi ambayo inakuingizia kipato kama kazi zingine. Kwa nini udharau? Eh? Usidharau kazi yako siku moja. Twende wote. Sikiliza Aisha. Siku nyingine tutaenda wote. Kwa sasa hivi kwanza jua kali. Ngozi yako hiyo ukipigwa na jua kidogo sio. Unajua sisi ngozi imekataa hizi. Eh? Hata tatuu kichoro umu inapotea tu. Yani kukiufupi mimi nashukuru sana. Naona unaonyesha moyo sana kuwa na mimi kunisupporti kwenye kazi yangu. Lakini next time asubuhi nitakupitia basi. Twende hivi sasa hivi. Mimi nataka kwenda sasa hivi. Haya basi poa. Yes, poa.